بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال: أيها الإخوة، إذا قرأتم فتدبروا، إذا قرأتم فتدبروا، أي ndugu mnaposoma zingatieni. ولا تكن القراءة في آثار السلف سحابة صيف على أحدنا سرعان ما ننسى ما يمر علينا من أحاديث وآثار. أسمع أني ndugu mnaposoma zingatieni، mnaposoma hadithi za Mtume صلى الله عليه وسلم، آثار za masahaba zingatieni، isiwe kusoma hizi athari salaf sahabatu saifin ala ahadina, ni wingu tu la kusi kwa mmoja wetu linapita tu. Sarana manansa, haraka haraka tunasahau. Ma yamurru alaina min ahaditha wa athar, tunasahau haraka haraka yale yanayotupitia katika hadithi za Mtume na athari za masahaba. Fahadha qawlu al-imami wa hathuhu ala as-sabri, hani maneno ya al-imamu huyu na kuhimiza kwake kusubiri. Wa ta'kiduhu alayhi, al-Imamu Ahmad, yani maneno ya al-Imamu Ahmad na jinsi anavyohimiza watu wasubiri. Wa ta'kiduhu alayhi, na kusisitiza kwake juu ya subra. Wa huwa tahta al-mihna, na yeye yuko chini ya mihna, mtihani ule aliopewa wa kukataa kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Alitiwa jela, yuko tahta almihna, lakini bado anahimiza watu wasubiri, wasitoke katika taa ya kiongozi huyo. Walau qala khruju ala man yaqulu bi khalqi alquran wa qatiluhum lama kana mukhtian aqlan, law alisema tokeni, tokeni katika taa ya anayesema kwamba Qur'ani imeumbwa, waqatiluhum, wapigeni wanaosema hivyo, asingekuwa ni mwenye kukosea kiakili. Walwaqi'u walhalu hadhihi walama alamahu ahadun, na waqi ilivyo na hali ilivyo, hakuna yoyote angemlaumu. Sote tunajua mtihani aliopata al-Imamu Ahmad kwa yule kiongozi aliyekuwepo aliyemlazimisha kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Alikuwa ni Mu'tazili kiongozi yule, akalazimisha watu waseme hivyo, mpaka maulama akawalazimisha waseme kwamba Qur'ani imeumbwa. Al-Imamu Ahmad akakataa kwamba sio kweli kwamba Qur'ani imeumbwa. Qur'ani ni maneno ya Allah, imeumbwa vipi sasa? Na kuna dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، بكاسكي maneno ya Allah. Kwa hiyo maneno ya Allah hayakuumbwa. Hii ni moja katika dalili hizo. Kwa hiyo al-Imamu Ahmad akakataa, akatiwa ndani. Na Imamu Ahmad baada ya kutiwa ndani akawahimiza wale wafuasi wake na wapenzi wake wasubiri, wasitoke katika taa ya kiongozi huyo pamoja na dhulma hizo alizofanya. Qala walau qala khruju ala man yaqulu bi khalqi alquran wa qatiluhu, law angewaambia watu Imamu Ahmad tokeni katika taa ya anayesema kwamba Qur'ani imeumbwa, wa qatiluhum, wapigeni, lama kana mukhtian, asingekuwa kwamba amekosea, aqlan, kiakili. والواقع والحال هذه ولما لامه أحد، hakuna yoyote angemlaumu kwa kauli hiyo. Walakinnaha sunnah allati turabbi ar-rijal, lakini sunna ndiyo inawalea watu. Sunna sunna na aqida sahiha na manhaj salim ndiyo inawalea watu. Hakutaka kusema hivyo kwa sababu ya kuwalea watu katika sunna, sababu kuwalea watu katika manhaj na aqida sahiha. Walhikma walfirasa allati yunzaru biha ila an-nataij, hikma na ile firasa, kuangalia ambako watu wanaangalia ile nataij, matokeo yake nini, matokeo ya kufanya fujo na maandamano na kutoka katika taa ya kiongozi, halafu thamara yake ni nini? Thamara yake ni watu kupigwa na kuuawa, si ndio? watu wanapotoka katika toa ya kiongozi wakafanya maandamano, wakafanya vurugu, halafu hatimaye watu wanauawa, watu wananyanyaswa. Kwa hiyo watu wafanye subra pamoja na dhulma za kiongozi. Fallahumma aiqin wabashiril ghafilina ajma'in, waamshe na uwape ufahamu wenye kughafilika wote makhawarij. قال ابن تيمية رحمه الله: مذهب أهل الحديث ترك الخروج بالقتال على الملوك البغاة. مذهب أهل الحديث، من هم أهل الحديث؟ أهل السنة. مذهب أهل السنة والجماعة نكواتا كتوكا كتكطايا فيونغوزي بالقتال على الملوك البغاة، وكوابيا وفلم مظالم والصبر على ظلمهم. pia ni katika madhehebu ya ahlus sunna usubiri wa dhulma zao ila an yastariha barrun au yustaraha min fajir, ila an yastariha barrun, mpaka apumzike mtu mwema au papumzikiwe na mtu muovu, huyo kiongozi muovu. قال النووي رحمه الله: وأما الخروج على ولاة الأمور وقتالهم فحرام بإجماع المسلمين وإن كانوا فسقة ظالمين. الإمام النووي رحمه الله asema ama kutoka katika taa ya viongozi na kupigana nao ni haram kwa itifaki ya Waislamu. Hakuna ikhtilafu katika jambo hili, hakuna ikhtilafu katika jambo hili kwamba ni haram kutoka katika taa ya viongozi, hakuna ikhtilafu. Wa in kanu fasaqatan dhalimin, hata kama viongozi hao ni watu wa maasiya, ni madhalim, hivyo hivyo ni lazima kuwa katika taa yao. Wa ajma ahlus sunna annahu la yun'azalu sultanu bil fisq, wamewafikiana ahlus sunna kwamba hauzuliwi mfalme au kiongozi kwa maasiya, hauzuliwi, anaachiwa tu. La yunazalu sultanu bilfisqi. وقال أيضا: وقال جماهير أهل السنة من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين لا ينعزل أو لا ينعزل الإمام بالفسق والظلم وتعطيل الحقوق ولا يخلع ولا يجوز الخروج عليه بذلك، بل يجب وعظه وتخويفه للأحاديث الواردة في ذلك. كون لأهل السنة من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين ونسمى هيفي كما إمام كيونغوزي هوزوليوي كمعصية نظلم وتعطيل الحقوق نكهرب حق زوات، ولا هوفوليوي مكونو وكمطي، wala haijuzu kutoka katika toa yake kwa hayo. Bali yajibu wa'dhuhu, bali lazima kumpa onyo, watakhwifuhu lil ahadithi alwaridati fi dhalik, na kumpa kumtisha kwa hadithi zilizokuja katika jambo hilo, kwamba apewe nasaha kiongozi, kiongozi apewe nasaha za siri, si watu kutoka na kumtukana kiongozi na kadha wa kadha, maneno machafu dhidi ya viongozi. Yote huu ni ukhawarij. Madhehebu ya al-sunna yanakataza jambo hilo kwa dalili hizi nyingi tu. Qala Abu Bakr al-Ajurri rahimahullah: wa man sabara ala jawri al-a'imma wa hayfi al-umara wa lam yakhruj alayhim bisayfihi wa da'a lil-wulati bis-salah كان على الطريق المستقيم إن شاء الله تعالى. mwenye kusubiri dhulma za viongozi, mwenye kusubiri dhulma za viongozi wa haifil umara, na pia dhulma za hawa umara maamiri na viongozi, na asitoke katika toa yao kwa upanga wake, halafu wadaa lilulati bisala, akawaombea viongozi hawa bisalah, mafanikio. Kana ala tariqi almustaqim, huwa anakuwa katika njia iliyo sawa insha Allah taala. Kusubiri na kutotoka katika toa yao na kuwaombea viongozi, hii ndio manhaji sahihi ya Waislamu wote, wanaotakiwa wawe na manhaji hii, wasubiri dhulma za viongozi, wasitoke katika toa yao, na wawaombee salah hawa viongozi. قال عمر بن يزيد أبو حفص رحمه الله: سمعت الحسن البصري أيام يزيد بن المهلب يقول: والله لو أن الناس إذا ابتلوا من قبل سلطانهم صبروا ما لبثوا أن يرفع الله ذلك عنهم، أي يفرج عنهم، ولكنهم يجزعون ويفزعون إلى السيف فيوكلوا إليه، فوالله ما جاءوا بيوم خير قط، بيوم خير قط. anasema nilimsikia Hasan al-Basri siku za Yazid bin Muhallab akisema, na hapa kwa Allah, lau watu idhabtulu min qibali sultanihim, wakipewa mtihani kwa upande wa kiongozi wao, sabaru, wangesubiri, ma labithu an yarfa Allahu dhalika anhum, wasingekaa Allah kuwaondoshea mateso hayo ya mfalme huyu. Yufarriju anhum, Allah anawafariji, Allah anaondoshea mtihani huo wa mfalme wao na kiongozi wao huyo ikiwa watasubiri. Walakinnahum yajza'un wa yafza'una ila sayf, lakini wao wanalalamika halafu wanaharakisha kuchukua upanga na kutoka katika toa ya kiongozi waingie mabarabarani, vita wao na serikali. Fayuwakkalu ilayhi, hao watawakilishwa na jambo hilo. Sasa fawallahi ma ja'u biyawmin khairin qattu, hawakuleta siku ya khairi kabisa hao ambao yajza'un wa yafza'una ila sayf. قال محمد بن الحسين الآجري رحمه الله: وإن ظلمك حقا لك، يعني السلطان. سلطان حتى كيكذلوم حقياك، وإن ضربك ظلما لك، حتى كيكبيع وككذلوم، وانتهك عرضك، أكفونج إشماياك، وأخذ مالك، أكتشكوا ملياك، فلا يحملك ذلك على أنه يخرج عليه سيفك حتى تقاتله. Isikupelekee hayo kwamba utoke katika toa yake alafu uchukue upanga wako upigane nayo kiongozi huyo. Wala takhruj ma khariji hatta tuqatilahu, usitoke pamoja na khariji mpaka ukapigana na mfalme na kiongozi. Wala tuharrid ghayraka ala al-khuruji alayhi, wala usimuhimize mtu mwingine asiyekuwa wewe kutoka katika taa ya kiongozi. Walakin isbir alayhi, lakini msubirie kiongozi huyo. Hadhi al-athar, zote hizi zinahimiza waislamu wasubiri dhulma za viongozi, dhulma za viongozi. Na hadithi ya Mtume sallam aliyomwambia Muadh, aliyomwambia Hudhaifa pia hivyo hivyo, subiri hata akichukua mali yako, hata akipiga mgongo wako, wewe subiri tu, uwe chini ya taa yako. Hadithi ya Mtume sallam, uwe chini ya taa ya kiongozi. Hii ndio maana hadi salim ya kila Muislamu. Lakini watu kutoka na maandamano na migomo kazini, wagonjwa wanakufa, madaktari haiti hawana mshahara, wanawatukana ndio ni dhulma. Lakini subirini, subirini, ni dhulma, amewadhulumu huyo, lakini fanyeni subra. Lakini matusi dhidi ya kiongozi dhalimu, sikia anafanyaje, hii sio Waislamu wanatakiwa wajiepushe na mambo hayo ya kutukana viongozi na kashfa kwa viongozi kwa sababu wamedhulumiwa. Lakini watu ndio hivyo, hawaelewi, watu hawaelewi au hawataki kuelewa. Hususi zote hizi kila watu wanavyoambiwa hawaelewi au hawataki kuelewa. Lakini hii ndio manhaji sahihi ya kila Muislamu anayotakiwa afuate manhaji hii. Hakuna migomo, hakuna maandamano, hakuna i'tisam, hakuna lolote. Watu wasubiri katika dhulma, wasubiri dhulma za viongozi wao. Lakini watu ndio hivyo, yafzauna ila saif, yafzauna ila al-kalam al-qabih, dhidi ya hawa viongozi ambavyo sivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wamechukua madhehebu ya kikhawarij, wengi sana wamechukua madhehebu hii, wanatoka katika magazeti na ma-TV wanatukana viongozi. Tena kuna wengine sijawaseme bure hapa, kuna wengine wamesoma bwana, kuna wengine wamesoma kuna wengine wamesoma, lakini bado ule ikhwani na ukhawariji wanao. Unaona, Kuna wengine ni masheikh waitwa masheikh humu mjini, lakini wanajitoa katika mitandao na kuwakashifu viongozi na maneno machafu dhidi yao, na wanaitwa masheikh humu. Lakini bahati mbaya uikhwani na ukhawariji umewaingia katika nyoyo zao. Aadana Allah wa iyyakum min hadhihi almanahij alqabiha almukhalifa li ahli sunnati wal jamaa. نكتفي بهذا القدر والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.